Ikundi mwe ya kukitia akisi ya maitu ya Women Rights Ambassadors ni ya voya mwanya wa kutuwa isi kikaloki mwanya na Musumbi William Ruto ni kanaku mwelesi ya Madhena Mukuli la maitu wa inge maende ya kupitila moko ni maangangania makuvenwa idheka nyumba na mali yoba tena kumaidhu kisi ya musini wa ilovi na misini ingi menene vandi ya Kenya. Ikundi yetu ngewe ni Ambassador Esther Wariga ni ya wetasi kwa imbi ingisi ya uvena ni wa mali ya maitu siyethi wa yungamewe ni maovisa nene silikali ni na nicho kitumi Musumbi utesa uviki uwa utoma ni uoni adhukumi ma silikali ala meva kuvi nake Benjamin Mwaka na livoti. Na kama mauvoni ya thingila kikalo na President William Ruto kithi wana unikomunene kwa amaitu wa inge alama ende ni kunama kwa kuvenwa chavina mali miunda na miaka yoni anganganya. The reason why we are meeting him is that his heart is behind the women of Kenya. That is one. Number two, we want to bring to his attention that within his government, there are cartels who have already threatened the rights of women by already attempting to take away the land that they have acquired in Nairobi and other parts of the country. Number three, the backstops with the head of state on matters protect the realization of this constitution. Kuna na women right ambassadors ni kana kuvikia au yuwe na siko tai itano nene si awanganya vamo si nilovi nani mtu hula mwitu ingi maende ya kuvitia hikono si onde si ande. The cases that are on our desk and we've heard from all these women are within, most of them are within jurisdiction of Nairobi. But of course, we've seen from our media, we've seen Taita Taveta, we've seen the Western Belt, we've seen Mombasa. These cases are all over. They are all over. It's a national agenda. It's a national concern. Ikundi dene ya kule mwonga mwengumo oyu wa Musumbi kukonya kukutana na ulusani wa mambo ni matatu. Utambuke na wivi kianganganya ala methi utumaina masi ya mwitu. And I know your excellency the other day you said that you are leaving no one to chance. Na pia ukasema mambo ni matatu, sitaki kurudia hayo. Use your wisdom as president to be able to root out these managed and very powerful cartels in the public service. These cases are before the courts and we believe that the judiciary and the office of the Directorate of Public Prosecutions will do their due diligence towards giving the women of Nairobi their rightful owned land. Ndema wetakana mwitu otatumia huungu wa katiba kwa mwaka wa 2010 mena aki ya kudhoa miunda hondo mwana kwaka noka na kuyukili yake mekalele na kiudhui. That women have the right to own property. Land is no longer for men. Women must own land. It is sad when a woman loses a property, when a woman loses something he has constructed with a lot of struggle and nobody comes to secure, nobody comes to, you know, to talk on her behalf. Vilingwa mauvo kumva musini wa ilovi nye nito Benjamin na Mwakam.